Asante Mheshimiwa William Ruto. Basi nikisema arambe mnasema Kenya kwanza. Arambe! Basi mimi nataka niseme hivi. Nataka kuwauliza watu wa Gilgil. Mumekubali William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wafanye kazi pamoja? Niko na mambo mawili. Ya kwanza, wale watu wa Azimio la Umoja wamejaribu mbinu zote kutafuta kura, imeshindikana. Jana wamesema ya kwamba watatumia machief, watatumia county commissioner, watatumia KWS, watatumia maskauti, watatumia jeshi yote kuiba kura. Itawezekana? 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 Mimi nataka kuuliza hivi. Wale ambao wanasema wanataka kuiba kura, I want to repeat what my brother Moses Wetangula said. My dear friends, Azimio people, you can joke but you cannot joke with fire. Muzicheze na moto. Kujaribu kuinterfere with the electoral process is like joking with fire. It's like joking with? Fire. It's like joking with? Fire. It's like joking with? Fire. So tunasema mungoje muende nyumbani tarehe 9 mwezi wa 8 2022. Ya mwisho kabisa, tunaomba ikiwezekana mupigie kura Susan Kirika ya governor.